Ninakushukuru Mungu, wewe muumba wa mbingu na dunia. Wewe Bwana utupeaye riziki yetu. Wewe utubebaye mizigo ya kila siku baba yangu. Falme wa amani katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Niko mbele za uso wako wakati huu Bwana. Nikiletea jina la Kristo Yesu. Jina ambalo limezidi majina yote. Lile jina ambalo mwanadamu alipewa ili akaweze kuokolewa kwalo. Takatifu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kupitia hilo jina la Kristo Yesu mwokozi wetu. Hilo jina ambalo mapepo yakilisikia yanatetemeka. Hilo jina ambalo huwa linatekesa misingi ya kuzimu. Baba, ninasema ni asante. Niko hapa katika haya madhabahu ili Bwana nikaweze kulinena neno lako. We Mungu upatianaye ufunuo wa neno lako. Ninakuita ukanipe ufunuo ni kwa ajili ya neno la siku ya leo. Baba yangu, siwezi bila wewe. Huduma hii Mungu inakuhitaji. Kazi hii Roho Mtakatifu wa Mungu inakuhitaji. Nisaidia kuyanena mapenzi yako kwa sababu ya mtu huyu ambaye Bwana amenipokea wakati huu. Neno lako limsimamishe. Neno lako limtie moyo. Mikononi mwako ninajiachilia sasa. Ili Bwana ukahudumia moyo na mawazo yangu. Tumia kinywa hiki Bwana kama chombo kadri ya mapenzi yako yalivyo. Mikononi mwako ninajiachilia Bwana. Nakaribisha Roho Mtakatifu Bwana katika madhabahu haya na ili akatawale. Kwa jina la Kristo Yesu mwokozi wetu nimeomba. Amen. Haleluya. Ningependa popote pale ulipo, kama uko na Biblia yako ufungue nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kumi na nane na mstari wake wa 41 mpaka mstari wa 46. Ninapo yasoma maneno haya ama maandiko haya ya manabii, huwa ninasikia kujengeka sana, kwa sababu ni watu ambao walisimama, ni watu ambao walimtetea Mungu hata kana kwamba hakukuwa kuzuri. Ni watu ambao waliongea ukweli wa Mungu hata kama wangeuawa. Na kwa hiyo leo ningependa tukaweze kusoma maandiko haya na ili tukajifundishe kuhusu mtumishi huyu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Eliya. Mtumishi wa Mungu ambaye aliishi katika wakati mgumu, wakati watu wote walipomwasi Mungu, lakini akasimama, lakini akamtetea Mungu ijapokuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Kwa hiyo ningependa usome pamoja nami katika hiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, na tunaanza mstari wa 41 hadi mstari wa 46. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Eliya akamwambia mfalme wa Israeli Ahabu, inuka ule na unywe,
kwa sababu kuna sauti. Nataka kuongea kuhusu hii sauti. Asubuhi ya leo nataka nikunenee mtu wa Mungu, nikuambie kuna sauti. Nikuambie kuna sauti. Nikuambie kuna sauti. Sauti inawasema ya kwamba sasa usihuzunike. Sasa usiomboleze. Sasa usilie tena. Kuna sauti ya ushindi. Kuna sauti. Kuna sauti. Wakati huo kama tungekuwa kanisani, ninge kuambia unisaidia kuambia jirani yako, umwambie akasema ya kwamba kuna sauti. Sijui kama unaisikia hiyo sauti katika masikio yako ya rohoni. Sijui kama unaisikia hiyo sauti ya Mungu ikikwambia, mwanangu usilie. Ikikwambia, mwanangu nimekuja nikukomboe. Sijui kama unaisikia hiyo sauti kisema, nimekisikia kilio chako na nimeshuka nikuokoe. Elia akamwambia Ahabu, inuka ule na unywe, kwa sababu kuna sauti. Haleluya. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, na Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akamsujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahab, tandika ushuke mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, bingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia, akajikaza viuno, kapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Mpendwa, kuna sauti. Maneno haya Elia alimwambia Ahabu wakati kulipokuwa hakuna matumaini ya mvua. Wakati Israeli kulikuwa kumekaa miaka mitatu kule Samaria, nchi ikakauka, kukawa hakuna mvua mpaka neno la Elia. Lakini sasa Elia amekiona kitu ambacho Ahabu hakioni. Elia amesikia kitu ambacho Ahabu hasikii. Hata kwamba kana kwamba Elia ama hana, hata kana kwamba Ahabu alikuwa ni mfalme na alimdharau Elia sana, lakini Elia kuna vitu ambavyo alikuwa anaviona ambavyo Ahabu hangeviona. Elia anamwambia Ahabu, kuna sauti. Nimesikia sauti ya mvua. Rika na maganda ribabosika. Amemwambia nimeisikia sauti ya mvua. Na ukumbuke kuna kiangazi. Na ukumbuke hakuna dalili ya mawingu. Na ukumbuke hakuna dalili ya mvua. Hakuna hata dalili ya upepo. Lakini Elia anamwambia Ahabu, enda ule na unywe kwa sababu kuna sauti.
Sijui ninanenea nani, lakini nataka nikutie moyo kupitia neno hili, nikwambie kuna sauti. Hapo mwanzo Mungu alikuwa amemwambia Elia, ukisoma mstari wa kwanza katika andiko hili la 18, nasema kwamba ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Baada ya miaka mingi, baada ya muda mrefu kuisha, baada ya miaka mitatu ya kiangazi, neno la Bwana likamjia Elia akamwambia, nenda unionyeshe mbele za Ahabu mfalme, mwambie nchi hii nitainyenyesha mvua. Elia akalibeba neno la Bwana. Elia akajua aliyeongea ni Mungu wa mbinguni. Elia akajua aliyeongea ni Mungu na hadanganyi. Ikana makande libabusika. Elia akasimama hata kana kwamba kulikuwa na ufuasi mwingi. Hata kama kulikuwa na upinzani mwingi, mtu wa Mungu akamtetea Bwana. Mtu wa Mungu akasimama na neno la Mungu. Hata kama upinzani ulikuwa mkali, hata kama angeonekana ni kana kwamba anaongea mambo yasiyoeleweka kwa sababu alichokuwa anakiona wale watu waliokuwa na wako mahali pale walikuwa hawakioni. Lakini Elia alienda na neno la Bwana. Akaliweka katika moyoni mwake, akajua ni Mungu amesema. Akaenda na lile neno, akafanya kitendo cha imani. Akamwambia mtumishi wake, panda upande wa kaskazini kule baharini. Jina la Bwana lipewe sifa. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Lakini hata hivyo mwenzake akamwambia, hakuna kitu kinachoonekana. Elia anaisikia sauti ya kwamba kuna mvua. Akamwambia nenda mara ya kwanza. Akaenda akarudi akamwambia, hakuna kitu nimeona. Akaenda mara ya nne, hata ya tano. Akaenda mara ya saba akamwambia, akarudi akamwambia, kuna wingu ndogo nimeliona kule baharini, na wingu lile linatoshana mkono wa mwanadamu. Kumbuka Elia alipomwambia Ahabu kuna sauti, akamwambia inuka ule na unywe, alipanda katika mlima Karmeli, kaenda akapiga magoti akamsujudu Mungu, akaanza kumulilia Bwana. Akalinena neno la imani, akalifanyisha kazi lile neno la imani, akatenda matendo ya patano na imani, paka mvua ikaanguka, paka mvua ikashuka katika nchi ya Israeli. Baada ya miaka mitatu nchi ikawa kavu, lakini baada ya miaka hiyo neno la Bwana likamjia Elia akamwambia, nenda ujionyeshe mbele za mfalme, akamwambie kuna sauti. Kuna sauti. Kuna sauti. Kuna sauti. Nataka umuone Elia akiwa katikati ya umati wa watu, kwa sababu mahali pale Ahabu alikuwa palikuwa pamejaa watu. Anaongea na watu wasioamini. Anaongea na watu ambao hawaoni kile kitu ambacho anakiona. Lakini kwa sababu network ya rohoni yake ilikuwa iko sawa, sababu alikuwa ako connected na bingu, kwa sababu area yake ya kiroho ilikuwa iko juu sana, yeye aliisikia sauti ya mvua. Ingawa hakukuwa na dalili ya mvua, ingawa hakukuwa na jambo la kuonyeshana kuna dalili inayofanya mvua inyeshe, lakini kuna sauti. Kasema ninaisikia sauti ya mvua. Kasema ninaisikia sauti. Ndio nyenye mnaweza kosa kuisikia,
yenye munaweza kosa kuona. Lakini Ahabu jitayarishe, ni kwa sababu mvua itaanguka na utaremewa na kutembea. Ahabu jitayarishe kwa sababu mvua itanyesha. Ahabu jitayarishe ni kwa sababu mvua itanyesha. Ninaisikia sauti ya mvua nyingi. Ike sekere magando ya mama shaka ya nelibabosika. Kuna sauti ninayoisikia. Mtu wa Mungu, sijui katika maisha yako huwa unanena vipi. Sijui katika kinywa chako huwa unanena maneno yapi. Sijui kama unajua kwamba kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyasababisha kwa sababu ya kinywa chako yakafanyika na yakakosa kufanyika. Angalia ahadi za Mungu katika maisha yako. Hata kama kana kwamba watu wanakuona haiwezekani, waambie kuna sauti ninaisikia ya kwamba inawezekana. Hata kana kwamba wanaona unalemewa, waambie kuna sauti ninayoisikia ya kwamba sasa wakati umefika Mungu akanipanguze machozi. Ukisikia watu wakisema haiwezekani, waambie ninasikia sauti inayosema ya kwamba inawezekana. Kisikia watu wanasema kwamba watu wanakufa na kansa, waambie ninaisikia sauti ikisema mimi kansa haitaniua, mimi kansa haitanimaliza. Sauti inasema ya kwamba nitaishi ili niatangaze matendo ya Mungu katika maisha yako. Ni nini unaona? Ni nini unasikia? Je, unasikia yale mambo watu wengine hayasikii? Je, unaona mambo ambayo wale watu wengine hawayaoni? Unaisikia hiyo sauti ya Mungu ikikunenea wakati huu ya kwamba mambo mazuri? Vika salama gande. Ingawa siku ya leo kuna hali ambayo imekukandamiza, lakini sauti ya Mungu inasema kwamba ninakuwazia mawazo yaliyo mema ili kesho yako ikaweze kuwa na ufanisi mwingi. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Achana na sauti zingine zozote zile. Isikie sauti ya Mungu akisema, kwa maana ninachua mawazo ninayokuwazia leo, ninayokuwazia wewe si mawazo ya ubaya, lakini ninakuwazia mawazo ya amani, na ili kesho yako ikaweze kuwa na ufanisi mwingi. Elia akamwambia Ahabu, inoka ule na unywe, sababu ninaisikia sauti. Mtu wa Mungu, ninaisikia sauti ya Bwana ikisema ya kwamba usiogope, kwa sababu Mungu anakuja kukupigania. Sauti ya Bwana inasema usilie tena, ni kwa sababu Mungu ameshuka kuokoe. Hayo matesho Bwana atayamaliza, hicho kilio Bwana atakimaliza. Usilie tena, ni kwa sababu sauti ya Bwana inasema ya kwamba sasa furaha inaingia katika maisha yako. Huzuni inaondoka. Kama Ahabu hakuitii sauti ya mtumishi wa Mungu Elia, mvua ingemzuia kurudi kule nyumbani. Lakini hata kama alikuwa amemdharau Elia kwa sababu ya kitendo kilichotendeka pale Karmeli, sasa akajua na kweli huyu ni mtu wa Mungu. Ni nini unachokisema kwa sababu ya watoto wako? Ni sauti gani huwa unayoitoa kwa sababu ya mke wako? Ni sauti gani huwa unayotoa kwa sababu ya hao kondoo ambao wamewekwa mikononi mwako na Bwana? Ni sauti gani huwa unayoitoa wewe mchungaji kwa sababu ya hao kondoo, kwa sababu ya hao washirika? Ukiwaangalia, huwa unanena sauti inayokaa vipi juu ya maisha yao? Watoto wako huwa unanena vipi juu ya maisha yao? Je, Mungu amenena vipi kwa sababu ya maisha ya watoto wako? Inawezekana wakati huu wanalewa. Inawezekana wakati wanakunywa dawa za kulevya. Inawezekana wakati wamepotoka. Lakini sauti ya Mungu inasema ya kwamba orika na maganda ribabosi aliwaumba ili wamwabudu. Wao ni wateule wa Mungu, sababu falme huu ni wetu na watoto wetu.
this, Lord. Neno la Bwana linasema ya kwamba ikawa muda si muda bingu zikawa nyeusi. Kwa maana wingu na upepo, kwa mawingu na upepo ikanyesha mvua nyingi, kwa mawingu na upepo kulikuwa hakuna upepo, lakini sasa watu wameona upepo. Kulikuwa hakuna mawingu, ameenda mtumishi akasema hakuna kitu kinachoonekana kule. Mtu wa Mungu akamwambia, Bwana, uliniambia kuna sauti. Akamtuma tena akarudi akasema hakuna kitu kinachoonekana. Akarudi mbele za Bwana akapiga magoti akamwambia, Bwana, kuna sauti uliniambia ya mvua. Muda si muda mawingu yakabadilika yakawa meusi. Muda si muda upepo ukaingia. Baada ya muda usiokuwa mrefu, mvua ikaanguka nchi ya Israeli, mambo yakabadilika. Sijui kama huo unasimama kwa neno la Bwana alilolinena juu ya maisha yako. Sijui kama huo unasimama kwa neno la Mungu alilolinena katika maisha yako, ama huwe unalipuuzilia. Sijui kama huwe unasimama katika sauti ya Mungu iliyonena katika maisha yako, ama ulipuuzilia. Lakini mpendwa, katika sauti ya Mungu maisha yako yatabadilika. Takapo itii sauti ya Mungu, maisha yako yatabadilika. Na ndivyo ninavyokuambia usiku huu wa leo, ama masaa haya popote pale ulipo, kuna sauti. Ndiyo, kuna sauti ya ushindi, kuna sauti ya kubarikiwa, kuna sauti ya kuinuliwa, kuna sauti ya kuponywa, kuna sauti ya kuondolewa aibu, kuna sauti ya Bwana inasema ya kwamba wakati umefika na mambo yatabadilika. Elia alimwambia Ahabu kuna sauti ya kubadilisha Israeli. Elia akamwambia Ahabu mfalme, wakati wa mambo kubadilika umefika, kwa sababu Bwana atanyenyesha nchi hii mvua. Sauti ya mvua ninaisikia, na mvua itakaponyesha mambo yatabadilika. Hata mimi nataka nikutabirie, nikwambia kwamba kuna sauti itakayobadilisha maisha yako. Kuna sauti ya ushindi itakayobadilisha maisha yako. Kuna sauti ya ushindi inayobadilisha maisha yako. Kuna sauti ya ukombozi inayokuja katika maisha yako, ikabadilisha maisha yako paka kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya neno lako. Nimelinena kadri ulivyonituma. Wacha Bwana ukaliweke pumzi ya Mungu, na ili likaweze kuwa na manufaa na msaada katika maisha ya mtu huyu ambaye atakayelipokea. Wabariki watu hawa, ukawainue na ukawakumbuke kila mtu katika maisha yake. Wacha mkono wako Mungu ukaendelee kuwa juu ya maisha yao. Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu, nimewabariki. Sema amen.